That's my job today. Amen. To introduce you to Jesus. Kama ameniita kweli. Unaona. Na mimi najua. Ni ukweli. Ameniita. Mapenzi ya Mungu kujua ni rahisi. Ukitaka kujua mapenzi ya Mungu kwa maisha yako, angalia msalaba mahali Yesu alisulubishwa. Alisulubishwa pale akiwa amebeba dhambi. Inakwambia kwamba mapenzi ya Mungu ni kukusamehe dhambi yako. Aliyesema kwamba wewe hauwezi ni mwongo wa shetani. Amen. Kwa Mungu yote yanawezekana. Amen. Na kwa aliyeamini yote yanawezekana. Amen. Na leo tumesema tumeamini. Yote yanawezekana kwa aliyeamini. Ndio. Asante kwa kutukuza jina lako. Hawa watu ambao wako hapa. Yes. Ndio wale ambao Bwana ulituma mwanao Yesu Kristo. Yes. Akawafaa msalabani. Ili siku ya leo ubadilishe maisha yao. Ile nguvu ambao ulitoa ikafufua Yesu Kristo. Yes. Toka kwa wafu. Acha nguvu zako za uponyaji, za ukombozi ziingie ndani ya mioyo yao. Mimi, I don't know you, so just talk to me freely. Umeanza kusikia vizuri. What is feeling before? Toka nyumbani kwa kuja. Vizuri. Sasa nikamaliza miezi sita, nikaanza kusikia kama kitu inatembea kwa tumbo. Kaenda hospitali, nikapewa dawa. Lakini bado nilikuwa naendelea kusikia hiyo kitu. Sasa na wakati nilitoka hapo nilikuwa vizuri. Nikaenda nyumbani wakati mimi yetu alikuwa tena hiyo kitu tena ikarudi. Hata wakati nilikuja hapa sikuwa nasikia vizuri. Nisema wacha tu nikuje. Niona wageni wetu. Mimi sasa hivi mlikuwa mnaomba nisikie kitu kitiririke hivi. Wow. Amen. Are you just watching? Tumpigia Yesu Kristo makofi ya kimo. Amen. Amen. Shukrani kwa umbali amenitoa na nikutasa siku ya leo. Nimekuwa ni na shida ya tumbo nikiumwaumwa. Tena nikakuja nikapona. Tena wakati nilienda nyumbani, tena hiyo kitu ikarudi. Lakini tena wakati pastor alikuwa naomba, nikikuta nikilia. Masaa hiyo nisikia kitu kikiririka hivi kwa kichwa mpaka kwa tumbo. Mpaka saa hii nasikia vizuri. Haleluya. Are you just watching like that? No, I am not doing it. Amen. Ya nasema kitu ni Roho Mtakatifu. Yaliingia kwake na yeye aliishi venye imeingia na alipoingia akachukua shukrani kwa mwili yake, kwa maana mwili yake ni hekalu ya Mungu. Basi magonjwa akaondoka akabaki na afya. Sifa na utukufu ni kwa Mwenyezi Mungu. Amen. Wewe Dr. Jesus. Na shida ya kuumwa na kichwa. Hivi.
mbele hapa mbele. Celia said, God has healed you now. Mungu amekuponya sasa hivi. Uko wapi? Kuja hapa. Celia said, kichwa inakuuma kweli kweli. God has healed you now. Mungu amekuponya sasa hivi. Stand there. Just stand. Just lift your hands to Jesus. Inua mikono yako kwa Yesu Kristo. That headache. Hiyo kichwa. The spirit that brought it. Yes. Just lift your hands as you pray with her. Inua mikono yako kwa Baba na yeye. Let it go now. Now. Out. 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 In Jesus' name. In the name of Jesus. Let the headache go. In the name of Jesus. Maumivu ya kichwa enda. Enda sasa. Out. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Free. Yes, in the name of Jesus. Free. Free. Only you deserve the glory in my life. Only you deserve the glory. In Jesus' name, you are free. Sister, check yourself. The thing is gone. I can't hear you. Check it now, my sister. Amen. Amen. Niko majina naitwa Naomi Wanyonyi na nimeokoka Yesu Bwana. Nabii jana venye nilikuja hapa nilikuwa naumwa na kichwa sana. Na si jana peke yake. Huwa naumwa na kichwa. Kwanza sana sana ni huku mbele na nyuma kabisa inapoa. Hata nikimeza painkiller inapoa alafu inarudi. Lakini jana venye nilikuja nikaombewa. Sasa nasikia vizuri, hata nililala vizuri. Sikuumwa tena na kichwa hadi. Wow. Tuzo Yesu kwa makofi. Hey. Wangapi wanafurahia ushuhuda yake? Yeah. Amen. Amen. Imagine kama daktari sasa hivi ungekuwa umedungwa kwa sindano. There's someone with ulcers. Kuna mtu ambaye ako na vidonda vya tumbo. If you're the one. Kama ni wewe kuja hapa haraka haraka. Come out. Nataka twende haraka. God is healing you now. Mungu anakuponya sasa hivi. Nataka uniangalie hapa. This part ya tumbo. Hapa kwa tumbo hapa. Inakuuma right now. God is healing you. Mungu anakuponya sasa hivi. Please don't look for me at home. Usinitafute mimi. Mimi maombi yote nafanya hapa. Oh yes. Ukinifuata pale ni kuombea hiyo biashara zifanye. Nikitoka nimefanya nini? So, ulcers disappears now. Ulcers inaenda sasa hivi. I said ulcers disappears now. In the name of Jesus. I said it disappears now. In the name of Jesus. So, all of us here. Sisi wote hapa. We are carrying God's blessings. Tunabeba uwepo wa Mungu. There's no one going home. Hakuna mtu yeyote anaenda nyumbani. The way he came today. Hallelujah. I say hakuna mtu ambaye anarudi nyumbani. Hakuna. Jinsi alivyokuja. Amen. Jinsi alivyokuja. Amen. There's no one going home the way they came. Hakuna yeyote anaenda nyumbani bila Jesus like this. Inulia Yesu mkono. Like this, give him a wave of praise. Thank you, Father. For you, my sister. Thank you. Yes. In the name of Jesus. Can I talk to you? Yes, yes. Yes. Can I talk to you? Let me talk to you. Ananiona. Don't worry. She's coming. Come. Just stand there. Just stand there, sister. Just stand there. Just stand there. Okay. Mama. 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 God wants to bless you in the area of business. Mungu anataka kukubariki katika biashara. Hallelujah. I see someone who is praying to God. Naona mtu ambaye anaomba Mungu. Do business. Ya kwamba anza kufanya biashara. So that God can help you in that area. Ya kwamba Mungu akamsaidie kwa hiyo area ya biashara. I don't know. Now I can't hear what he says. Talk to me. Kweli. Ni ukweli. What is to know me? I don't know you, I'm seeing you today for the first time. Unajua tu ile kitu tunaonana siku ya kwanza. Si ni kweli? Hata majina bado siwajui. Najua tu wale wachungaji watatu ambao wanilialika. Yes. The rest of you I don't know you. So when I'm talking to you just talk to me.
Yes? Tell me. If you don't know what I'm saying, just tell me you don't know. Yes. Inaanguka. Yes. So when I said lift up your hands, I saw you there. And I saw God helping you in the area of business. And the biggest problem is the capital. Now. That is what you want God to do for you. Not that you don't know what business to do, but you don't know how to get capital. I also see some small children going to school. Small children. Because I saw one, two. I stopped there for a while. Nimesimama hapo kidogo. Nimesimamia hapo namba ngapi? Nitarudi. Mamito. So how many are going to school now? Three. What? How many are in school now? Form 4. Form 4? Yeah. So wadogo ni wawili. Huyo mwingine anaingia class 3. These small ones? Yeah, huyo mwingine anaingia grade 1. Grade 1? Yeah. I said this to Shana. How do you... Hii wadogo, this to Shana... I will tell you something about the first one you're talking, but not with the mic. I'll see you, and I'm going to see you after this. I will see you after this. We must do that business. Hallelujah. Amen. Don't be stressed, eh? Stress. Yeah, because you see the problem I was praying for that girl, the one of ulcers. If you continue like that, it will also affect. Can we pray for her, church? Thank you, Jesus. Can we pray for her? Pray for her family. Pray for her children. Kanisa la Mungu, kanisa la upendo. Watu wanapendana, watu wanaombeana, watu wanasimama na wenzao.